usisahau kusubscribe Nyorolo TV. Sekondari kidogo nilipatia katika shule ya Samora Bashir Secondary School ambayo iko Mbeya, na nikaja nikapatia Bukimau Secondary School, na baada ya hapo nikaja kumalizia Nyororo Sekondari. Baada ya hapo nikawa niko tu mitaani, wala sina kitu cha kufanya. Lakini kuna siku nilikuwa washa redio yangu nasikiliza, ikawa nasikiliza redio moja iko Matangazo, nikasikia naeleka ambaye ni Ramadhani Shomari ambaye ndio imetokea katika mikono yake. Nikamsikia akiwa anaongea kuhusiana na maswala haya ya filamu. Nikajiuliza hivi, mimi nakifanya kwa nini kitu kinipite? Basi baada ya kumaliza kuelezea jinsi filamu zinavyoenda, akataja namba yake ya simu, nikasema hapa ndo penyewe. Nikachukua namba yake ya simu, nikaanza kuwasiliana naye na nikawa nimemwomba jiunge na kundi lake, akawa amekubali. Basi nikafunga safari, nikaenda mpaka Makambako, nikapata nani fomu ya kujiunga na kundi lake na nikajiunga. Na kutoka mwaka 2017 mwezi wa pili nikaja kufanya kazi moja hapo Hatima. Nilifanya kama siri tatu hivi, nilifanya tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2017 huo, lakini ilikuwa ni mwezi wa 5. Toka mwaka 2017 mwezi wa 5, baada ya kufanya kazi hiyo Hatima, hizo sini kama tatu kati ya tatu au mbili, sikufanikiwa tena kufanya kazi hiyo katika Moving Sky Entertainment. Ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza na kazi ya mwisho ni kundi la Ramadhani Shomari. Toka hapo sikufanya tena kazi bali, na hizi kutokana labda na director mwenyewe alikuwa mambo mengi, yaani kwamba lazima atishe kazi yake hiyo Hatima inaingia kwa wingi zaidi mtaani, watu waipende. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana, ikawa ni ngumu yeye kuendelea kuwa na nini. Kitu ambacho kinanifanya mimi sasa nijiulize, hapa naenda wapi? Kwa sababu mimi kama mimi nikawa sina kitu kingine cha kufanya zaidi ya uigizaji, na yeye hayupo Makambako, kama ametoka kidogo kaenda Dar. Nikawa najiuliza tafanya kitu gani zaidi ya hii. Lakini mwaka 2017 nikawa nimekuja Dar, nimekuja huku nikasema lazima nitimize ndoto zangu, nitakuwa mwigizaji. Nikafika huku nikafanya, nikawa nafanya clip ndogo ndogo za vichekesho, nafanya clip inaanzia mwanzo mpaka mwisho, ni uelewi kilikuwa na maanisha nini. Basi yani kwamba ili kipaji changu kisipu, nikawa nafanya kitu kama hivyo. Basi mwaka 2019 nikawa nimekuna ilina 2020 nikawa nimekuna da, ndipo hapo nikasema mwaka huu nikasema nikiweze ndoto zangu. Nashukuru Mungu, mwezi wa 3 mwaka 2020 nikawa nimefanikiwa kuanzisha kundi langu ambalo linaitwa Peace and Love Film. Ni kundi ambalo mpaka sasa ndipo hilo ambalo linalo mpaka sasa hivi, ambapo katika kundi hilo mimi ni kama director, ni kama mfunzi wa filamu, ni kama scriptwriter, ni kama editor, mwalimu. Kwa hiyo kila kitu mimi ndio nakisimamia na kuhakikisha kwamba kazi zetu zinakuwa vizuri zaidi.
bado sijafanikiwa kufanya kazi kubwa zaidi. Kazi zangu mimi bado ni zile zile kutengeneza klipu ndogo ndogo, klipu za application. Unajua klipu za application nyingi, lakini filamu kama filamu bado sijafanya, ila kuna filamu mbili tayari zimeandaa, bado tu kwenye shoot. Na naamini kama endapo kutokana na maradhi haya ya COVID-19 yakapungua, basi naamini tutaanza kushoot filamu zetu moja kwa moja bila kuwa na wasiwasi, kwa sababu tuna wasiwasi na wengine kushuti huko na mkusanyiko wa watu utasababisha mlipuko zaidi wa ugonjwa huu wa COVID-19. Ila tunashukuru hata kama tutaweza clip ndogo ndogo, lakini watu watakuwa wakipenda sana. Kwa hiyo naamini tutazidi kupiga hatua kile kitu leo na kupiga nafasi. Jambo la kumwomba Mungu na jambo la sisi wenyewe kama peace la kila mtu kuendelea kusimamia na kuhakikisha tunafanya kazi zetu vile inavyostahili. Msanii ambaye natamani siku moja kuja kufanya naye kazi kwa wasanii wa kiume, natamani sana kuja kufanya kazi na Double Zigamba. Double Zigamba alikuwa akifanya kazi nzuri ambapo zilikuwa zikigusa jamii moja kwa moja. Natamani siku moja nije kufanya kazi na Double Zigamba. Kwa wasanii wa kike, natamani siku moja nije kufanya kazi na Lamu Mona Lisa. Kati ya wasanii wakubwa ambao wanafanya kazi na heshima, kati ya wasanii wakubwa wanaojiheshimu ndani ya Bongo Movie wa kike ni Mona Lisa. Anafanya kazi zinazoeleweka, anapenda sana kufanya kazi kazi naye, na hata kama yeye atafanikiwa kuiona video hii, naomba aweze kunisaidia siku moja nifanye kazi na yeye. Natamani sana kufanya kazi na Mona Lisa. Nasema yapo kwa sababu kutoka mwaka 2017 nimefanya kazi moja, sikifanya kazi nyingine. Hapo mwaka 2019 nilipoanzisha kundi langu, mafanikio yapo, ila kiuchumi bado mafanikio hapo, kwa sababu ndo tunaanza kuanza mwaka huu wa tatu. Kwa hiyo mafanikio bado, mafanikio kiuchumi bado, ila mafanikio ya kukuza kundi tunashukuru Mungu tayari tunayapata, na kuendelea tutazidi kukua pia ikiwapo leo. Bado sijafikiria kuoa kwa sasa hivi, kwa hiyo bado kabisa bado. Naweza nikasema nami nashukuru sana kwa sapoti ambayo imekuwa mkionyesha Nyororo TV na Nyororo Media kwa ujumla. Naweza nikasema nashukuru sana, nashukuru sana sana. Na mimi ningependa kuomba sapoti zenu zaidi, ili na sisi wasanii wa Iringa tuweze kuonyesha vipaji vyetu, tuweze kuonyesha uwezo wetu. Kwa hiyo naomba support zenu, media ya Nyororo Media na media nyingine mbalimbali, tuweze kusupportiana ili tuweze kufikia lengo la kuifunza nchi yetu kisanaa. Nashukuru sana, nami nawatakia kila la heri katika kazi zenu. Nyororo Media, burudani, mchaka mchaka.